Karibu sana mwanamichezo na mfuatiliaji wa michezo, na kama bado na mara kwanza unafungua channel hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update ambazo tunazidropisha, update za kimichezo kupitia channel yako pendwa kabisa, na utakuwa kwanza kupata habari hizo. Klabu ya Simba baada ya kupata ushindi katika mechi ya jana dhidi ya Orlando Pirates imekuwa na furaha kubwa sana, kuwa na shauku kubwa sana, lakini vile vile uongozi wa Simba umekuwa na jitihada nyingi sana za kuweza kuimarisha kikosi cha Simba hususan katika upande wa beki line. Kwa tetesi ambazo zinazungumzwa mpaka sasa hivi ni kwamba klabu ya Simba imekwisha malizana na beki kitasa wa Yanga ambaye tunamfahamu kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyenyeto, ambaye kiukweli ameweza kuonyesha performance kubwa sana kunako klabu ya Yanga, lakini vile vile hata kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars. Beki huyo Nondo ameweza kuwa na interest kubwa sana kuweza kujiunga na klabu ya Simba, kwa sababu hata mkataba na klabu ya Yanga unaelekea ukingoni, kwa sababu amekwisha maliza mkataba, nikimaanisha amebakiza miezi sita tu ambayo inamruhusu yeye kuweza kusaini klabu yoyote ambayo ataweza kuanza nayo msimu ujao. Lakini kitu ambacho kinashangaza zaidi au kitu ambacho kinawapa furaha na kichwa zaidi au uongozi wa klabu ya Simba ni baada ya meneja au wakala wake kusema kwamba yeye anaangalia zaidi maslahi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo maslahi ndio yataamua uamuzi wa Nondo kuweza kubaki klabu ya Yanga au kuenda katika klabu nyingine kama Simba na klabu nyingine. Lakini Simba imeweza kuonesha interest kubwa ya kuweza kumhitaji, kwa sababu klabu ya Simba haina mpango kuweza kuendelea na beki wake katikati ambaye tumfahamu kwa jina la Joashi Onyango, ambaye msimu huu kimalizika atatupiwa virago na hatakuwa sehemu ya klabu ya Simba. Na Simba imekuwa na jitihada kubwa sana ya kuweza kutafuta beki mbadala ambaye ataenda kuziba pengo la Onyango, na uongozi wa Simba umeona beki ambaye anaweza kuziba pengo hilo ni Mwamnyenyeto au Bakari Nondo ambaye ni kitasa, lakini vile vile ni captain wa klabu ya Yanga. Je, swala hili litawezekana? Tusubiri muda ambao utakuja kutuambia kwamba swala hili linawezekana ama bado litakuwa gumu kwa klabu ya Simba kuweza kumpata beki huyo. Klabu ya Simba siku zote imekuwa ikiangalia kutafuta mabeki na wachezaji ambao ni quality wa kimataifa zaidi, na imekuwa ikifanya survey pamoja na kufanya research juu ya kupata wachezaji wenye quality kubwa ambao wanaweza kwenda kushindana na kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa. Itakuwa ni nafasi nzuri kwa Simba kama kweli utampata Bakari Nondo, itakuwa ni nafasi nzuri na itakuwa ni kitu kizuri zaidi kwa Bakari Nondo, kwa sababu atakuwa anapata nafasi ya kwenda kuipeperusha na kufanya vizuri katika mataifa mengine, lakini vile vile katika mechi za kimataifa, nikizungumzia CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho.